wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, buna mambo vipi ndao wa soka. Asante kwa mbete alama insha subscribe, lakini pia kwa mbe bado hujafanya, basi wakati ndo huu sasa ni kufundisha kitu cha kufanya ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Bwana, cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau, ni vizuri ukatuandikia sehemu ya comments kuwa unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati letu la kimichezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, imebaki siku moja dirisha dogo la usajili liweze kufungwa, ambalo lilifunguliwa tarehe 16 Disemba na litafungwa tarehe 15. Dar es Salaam Young Africans wao waliweka wazi kabisa dirisha hili dogo la usajili, wanakwenda kufanya usajili wa wachezaji watatu. Siku ya jana wamefanya usajili wa pili wa moja ya mchezaji kutokea pale nchini Zambia, ambaye alikuwa anaitumikia klabu ya Power Dynamo, hapa namzungumzia Kennedy Musonda. Lakini siku chache zilizoweza kupita walifanya usajili wa moja ya mchezaji ambaye aliwahi kutumikia klabu ya Azam FC, hapa namzungumzia Mudasili Yaya. Sasa siku ya leo za ndani kabisa, engineer Hals ameweza kuweka wazi kabisa kwamba wamemalizana na moja ya mchezaji ambaye aliwahi kuitumikia klabu ya Simba Sport Club akielekea pale nchini Misri katika klabu ya Al Ahly, hapa namzungumzia Luis Jose Miquissone. Bwana, engineer Hals amesema huu ndio usajili ambao utakuwa mkubwa kuliko wote wa Luis Jose Miquissone. Siku ya leo lazima wamtambulishe mchezaji huyu. Mimi naweza nikasema ile ni jambo la heri na ni jambo zuri sana. I hope wote tunaofahamu uwezo ambao anao Luis Jose Miquissone. Mimi nikumbushe tu usiache kubonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama I subscribe. Asante sana.